Gavana wa Kilifi Emmerson Kingi anatazamiwa kuzindua hospitali ya Mariakani hii leo inayolenga kuboresha huduma za afya katika eneo hilo. Baadhi ya wenyeji wamekuwa wakilazimika kutafuta matibabu katika hospitali ya Makadara, kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara kutoka huko. Hujambo Mtalaki, tayari hii hospitali ishafunguliwa rasmi? Na asante sana mashirimani, kwamba kwa sasa ndio gavana naziri anaendelea na ile ziara yake kuweza kutathmini kazi ambayo imekuwa ikifanywa kuhakikisha kwamba hospitali hii imeweza kuboreshwa na huduma za kuweza kupata matibabu yameweza kuboreka, na hususan katika mji huu wa Mariakani. Alafu ndio itaweza kuzinduliwa rasmi pamoja na wakuu wa sekta hii ya afya katika kaunti hii ya Kilifi na hususan eneo hili la Mariakani. Mariakani ikiwa ni mji ambao pia unakuwa kwa kasi kutokana na barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi, pia inapakana na kaunti ya Kwale, kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa wa sekta ya afya kuweza kuboreka. Manake upande wa pili kwa nyuma yetu ni kaunti ya Kwale, ambao pia kuna baadhi ya wenyeji kutoka kaunti ya Kwale, manake wanaona kwamba hapa ndio karibu, wangetaka basi kuweza kupata matibabu, na wengi wao pia wakiweza kutafuta matibabu mengine katika kaunti jirani ya Mombasa. Lakini hii pia itakuwa ni afueni kwao kuweza kupata matibabu katika sehemu hii. Labda pia kuna mmoja wa kazi hapa niseme naye, labda tuseme wao watakwenda kunufaika namna gani. Nyie mmekuwa mkitatizika vipi kupata matibabu katika sehemu hii? Songa hapa. Majina mwanzo. Kwa majina naitwa George Zoro, mimi ni mkazi wa hapa Mariakani, na tumekuwa sana changamoto ya kupata hizi huduma za matibabu. Imekuwa mara nyingi tunalazimika kwenda mpaka Mombasa ama Malindi. Lakini tunashukuru sana gavana wetu kwa siku ya leo kutufungulia hichi kituo cha hospitali cha maternity na theater. Tunasema ni asante kwa sababu mama zetu watapata huduma karibu, itakuwa tuwezi kutembea sana muda mrefu ama mwendo mrefu ili kupata hizi huduma. Anakabilisha mulha wake, unaweza kusema kwamba ugatuzi umeweza kuona manufaa yake? Mimi nasema ugatuzi nimeweza kuona manufaa yake, kwa maana huduma zimeletwa karibu na mwananchi, na hiyo ndio imekuwa ni lengo kubwa kwa la ugatuzi. Kwa tunasema ni asante kwa governor. Hii ni one of the legacy ambayo ameweza kuiacha, na tunashukuru sisi kama wakazi wa Mariakani. Kando na haya, labda ungetaka nini hususan kuweza kuboresha huduma? Nini chingine kiweze kutengenezwa zaidi? Sana sana tungependa hospitali zetu ziwe na madaktari wa kutosha, maji yapatikane kwa wingi, sababu tumekuwa sana na shida ya maji kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo madaktari wawe wa kutosha, maji ya kutosha, stima ziwe za kutosha, na tutakuwa tumesaidika ikifikia hapo. Asante sana. Mashirima, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wakazi ambao wamefika kuja kushuhudia shughuli hii. Lakini pia tunatazamia kwamba huenda siasa zikaweza kuchipuza, manake gavana wa kaunti ya Kilifi pia ni mmoja wa wale ambao wamekuwa kizunguka na wale ambao ni wakuu wa chama cha wa muungano One Kenya Alliance. Katika siku za hivi karibuni walikuwa naye Mombasa, na pia hapo jana naibu wa rais alipokuwa katika kaunti ya jirani, wale wafuasi wake kutoka kaunti ya Kilifi kama mbunge wa Malindi Aisha Juma alisema kwamba labda ni wakati mwafaka kuweza kujiunga na chama cha UDA. Je, atachukua mwelekeo upi? Basi tutaweza kusikia na kusema naye kuhusiana na siasa za mwaka 2022.